the feeling that I'm capable of doing this. And zaidi ya wanafunzi 9,000 kutoka familia zisizojiweza katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamenufaika na karo ya shule ya zaidi ya shilingi milioni 95 kutoka kwa hazina elimu ya kaunti hiyo. Gavana Wesley Rotich anasema kuwa ni hatua ya kupiga jeki wanafunzi, huku wazazi kupitia miradi ya maendeleo ya kukuza maua aina ya pareto, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa pamoja na kilimo cha mtama. Kwa upande wao, mbunge wa Keio Kaskazini Adams Kipsonai na mwakilishi wa kike Caroline Ngelelechei wametoa wito kwa walimu na wazazi kukumbatia swala la elimu miongoni mwa wanafunzi. Kupeana 95 million na watoto wale amepewa ni watoto 9,700. 9,700 children. Hiyo ni kumaanisha ni familia 9,700 katika kaunti hii imepata kusaidika, karibu watoto 500 kwa kila ward. Kwa hivyo tunataka kusema asanteni na nashukuru women rep na MP wetu kwa kujumuika na sisi pia, kwa sababu sisi kama viongozi tunafanya kazi kwa pamoja. Inahuzunisha sana, unapata mtoto amesomeshwa na basari lakini anatoka na grade E ama grade hiyo, ni kuharibu pesa ya serikali. So sana, mimi ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru governor na serikali yetu ya Elgeyo Marakwet, ikiwemo wawakilishi wa wadi wetu, kwa kutenga pesa hii ambayo inaelekea ku support basaris